Webale nyo webale dala okuwa kila gravito Omutujju Musho ya fe eo kula chi Okwepicha okwepicha Mama okwepicha okwepicha Ame okwepicha okwepicha Kena gendo okwepicha okwepicha Na yi chitegeza chi Chitegeza chi Ama wana okwepicha chitegeza chi Mungu za amuza uli lagi Chitegeza chi Kwepu wa mifana nye Manya mapita teacher kauchi Gona wango manya serious business etandise Tuagolo kwepa za manna flema JJ events Abako ze sound in the stage Wakumile kwa mungalo one more time Tuwema za media uze zona zona Okusoka kwa Kk Tv TV ya mtu wa ulijo Tuwema za manna fe abasanyu kwa TV Tuwema za manna fe ama KBS TV Net TV station zena zona zona Esifundo kwa mungalo mkono kwa mani nyo Tuwema za